Kama huyo mwanaume hakupatii pesa, hata wewe usikubali kumpa sehemu yako ya siri. Watu wakae na vitu zao, kaa na zako na yeye akae na yake. Akisema ana pesa, mwambie asante, asante. Asante, asante Kangethe, Kangethe ni asante. Kenodhia ni sawa. Naba ukisikia ananyoosha mkono usiku, ananyoosha mkono akufungue, afungue trouser yako, lala na trouser. Kwanza huo nalala na trouser na mshipi. Mapenzi yamebadilisha Kanyari. Jamani, guys, I didn't think it was this serious with Riz Kamunge. Na Pastor Kanyari. Guys, date ya kwanza. Na date ya kwanza ni kwa kanisa. Guys, yani awa watu wana crowd chase mpaka kwa kanisa. Ladies, tafadharini. Lakini achani tuseme, tusiite ile ya Pastor Kanyari kanisa. Achani tuite tu like ni mahali kwa drama. Sijui kama tutaita drama festival, ama tutaita club, ama tutaita aje. Because, my God, that is not a church. Iyo siyo kanisa. I'm sorry to say this, but iyo siyo kanisa. Iyo siyo kanisa. Guys, mimi mambo yenye nimeona, may God have mercy on us. Mungu atuhurumie. No wonder watu wanakoniwa each and every day. Guys, niliwaambia vizuri. Riz Kamunge, kama anaenda kufanya hivyo kwa church, kwa kanisa, anaenda ku crowd chase mpaka kwa kanisa mari jina la Mungu. Sometimes mimi nasemanga you can joke na kila kitu, but usijoke na jina la Mungu. Usiwai joke na Mungu. Cause guys, nawaambia, let me tell you, ile siku Mungu atabadilika, ile siku Mungu atakasirika, na kuambia Mungu atatumaliza sisi wote. Sisi wote atatumaliza. Guys, mriona, rastai, mriona Riz Kamunge na Pastor Kanyari. Mwanamke venye tu Pastor Kanyari alianza kutrade, uyu Riz Kamunge akasema kuwa she is in love with Pastor Kanyari. And it's all about crowd chase, unaona? Cause unajua uyu Riz Kamunge kitu yenye anafanyanga, huwa anatafuta kazi za garfu. Anatafutia watu kazi za garfu. Odo pia na nchi zingine. Kama saa hizi, anatafuta sijui Canada, anatafuta China. Yani anatafutia watu kazi China. Unaona, kwa hivyo, ye huwa ana-advertise. Ana-advertise kazi kwa TikTok. Na cause anataka watu wengi wamjue, ndio at least wamtafute wapate kazi, aendelee kuwa con. This woman, let me tell you guys, she is a con. Uyo mwanamke, guys, endeni kwa comment section zake. Hata utapata video mingi ni zenye amefunga comment section. Anaenda ku crowd chase mpaka kwa kanisa ndani. Guys, yani mimi nimeona aibu sana. Nimeona aibu sana. Acha sasa yenye alikuwa anashika matiti kwa life. Ile life alikuja ku crowd chase na Pastor Kanyari, anashika matiti huyo mwanamke na kuambia anadara matiti. Anadara matiti na pastor ako hapo. Guys, I'm very, very sure and 100% that hiyo siku Pastor Kanyari, kama hakuwa na mtu, lazima alinyonga. Kama nakwambia huyu mwanamke alidara matiti zake mpaka life ikafungwa. Life ikafungwa. Mpaka TikTok wao wenyewe wakasema, oh no, this can't happen. It can't happen, kama wanaona, wakafunga hiyo life. The following day, mwanamke na ndio nawaambia ni con. Guys, ukienda kwa mtu jua unaenda kwa nani. Ukienda kutoa pesa zako pale, sijui 190K, jua unapelekea nani. Mwanamke Riz Kamunge ni hatari kwa usalama. Vyenye alimaliza kudarmatiti pale asubuhi yake, akakuja akasema, jana akaunti yangu ilifungwa, ilibaniwa. Unasikia, alikuwa na akaunti, ashafungua akaunti ingine. But acheni niwaambie, to be sincerely speaking, mimi nilienda kwa hiyo akaunti yake na nikaangalia. Kwanza alikuwa amepost video. Lakini sasa kwa ile akaunti yake ingine, amejirecord na anasema akaunti yake it's permanent banned. So anataka watu wamfuate.
Unaona? Sio ni kudanganya, amedanganya. Cause angeambia watu nifuateni kwa my backup account. But si kusema, si kuambia watu wamfuate, account yake ilibaniwa. Unaona? Kama saa kama hii leo, hiyo live iliediwa leo, but asubuhi yake Riz alikuwa share record video na akasema account yake ilibaniwa, of which hiyo account ilikuwa mimi niliangalia na nikaiona ilikuwa hadi saa hizi iko haiko imebaniwa, akadanganyana. Aya, kutoka hapo guys, saa hizi nawaambia ameenda ku crowd chase kwa kanisa. Huyu mwanamke, imagine anaenda kwa church na anaenda na nini? Anaenda na mafuta ya Aramis. Anasema, anaambia pastor, hapana, usinyonge, usikuwa na nyonga, nataka tufanya harusi, mimi nakupenda, kwa kanisa mbele ya madhabahu. Pare mbele. Guys, nakuambia, let me tell you. And she's very clever. Huyu mwanamke ni mjanja. Si unaona? Amevaa sweta yake. Hebu angalieni. Unaona amevaa sweta gani hapo? Unaona amevaa sweta gani? Amevaa sweta ya kampuni yake. She's clever. Ndio watu aende aka advertise kampuni yake kule. Advertising kampuni si vibaya, but in a right way. Sasa kama ana advertise hivyo kampuni yake, na huko nyuma mambo yenye hatuoni yenye anafanya si ni mengi. Ni mengi sana. Guys, hebu msikizeni hapa. Msikizeni hapa akisema nini. Hebu. Kwa wapi yo nini? Oo, ndio hii. Makazi za kupeleka watu Canada. Cheni niwaonyeshe, ndio hii. 60,000 Kenya shillings. Ni utasikia mtu akisema ni ndogo. Na wakati huo kwa hiyo 60,000, hakuna rent unalipa, hakuna food unabuy. Kenyans, the person who is actually telling you this, hata kujua whether yeye aliendanga huko kama volunteer, because let me tell you this, people do crazy things ndio wajipate abroad. So imagine, flights imelipwa, medical imelipwa, kila kitu kimelipwa, na kupatia this visa within 8 days, alafu you are supposed to travel within 2 weeks, ikienda sana 3 weeks. You can imagine which type of a favor I'm giving you. Commission ni 195. Hii ni the second group. Commission ya 195. Alafu you will still hear someone saying, oh, tuliambua this money is small. Let me tell you this. Hawa watu wameenda huko, labda hata walikuwa volunteers. Huyo mtu mwenye ameenda huko labda alianzisha kwa na mshahara wa 40. Alienda huko akajanjaruka. Kwani wa Kenya hamjui? You know, I think it's because I'm Kikuyu. I was not having a good salary. I would go to such a place niende nijue mashimo. Because let me tell you, Maina, China is a place you can make money. I'll be there soon. In very soon, May, I'll be there. And let me tell you this. Mimi mwenyewe nitahakikisha umefika. Flights and everything, accommodation is being provided for you. Someone is speaking even from the airport. Everything is provided. Visa na siku, nane. You're supposed to travel there within 2 weeks. Ama zikienda sana wiki tatu. So in May, lazima uku umetoka. But these chances, sio mingi. Na niza ladies below 35. These chances, sio mingi. I have less than 15 chances. So if you're interested, it's between now and Saturday. This Saturday, please share this video. Jamani, wewe uko na 190 yako, uende ukaripe commission. 190. Ulipe commission ya kwenda China. Guys, ni okay. Me for now, I think nimekaa Gulf for 6 years. Na like kazi za China saizi ndio nazisikia. Sijaisikia. So imagine unaripa mtu commission ya 190, unampatia, una travel, unaenda mahali yani hata hujui venye unaenda, watu wenye sasa China, imagine China, life ya kwenda uende ukae China, ujui hata kichina, ujui kuongea hiyo kichinchinku, ujui hey, hata ili kiarabu. Na venye wa China naonanga wakiwa na madharau, hata wanakuanga na madharau kwa hii nchi yetu. Guys, yati na mchomea. But guys, endeni kwa comment section zake.
uangalia huu mwanamke watu wenye amenini, watu wenye amenyang'anya pesa na hiyo mambo ya commission and whatever. Unatoanga pesa yako unatoa 100, 190, 200 upelekwe Canada. But huu mwanamke watu wanaenda kulala Canada nje. Unasafiri mpaka Canada, ukifika huko hakuna kazi na ushafika. Watu wengine wanaenda wanarudi. Na ushamulipa. These people are very clever. Unampatia pesa yako, yako. Unakaa hizo 8 days zenye anakuambia. Unakaa 1 month, 2 months inachapa mwaka. 2 years. Ikifika 2 years sasa pesa yako inaenda hivyo. Nakwambia inaenda hivyo. And this lady, guys, nakwambia huyu mwanamke. In case yani uendeende, huyu mwanamke hata anakutukana kama shit. Anakutukana kama shit. Lakini sasa kitu yenye imeniuma ni kwenda ku crowd chase kwa kanisa. Ameenda to an extent, yani ameenda sana. Even if watu wanafanyanga mambo zingine, si kwenda like kuongea mambo kama izile. Kanisa kuna mpaka watoto. Mtu anaenda kuongea maneno kama hizi mahali kuna watoto. Let me tell you guys, ebu angalia mahali kama TikTok. TikTok ukiwaonyesha tu mtoto wako hivi, wana hiyo life wana ban. Kwa nini? Cause wanajua in this place yani ni mahali kuna watu wengi, watu wenye wanaongea mambo mabaya. Yani it's not a safe place. Lakini hao watu wenye hawa wenye si wana make TikTok not to be a safe place. Mtu mwenye anadara matiti in life in TikTok, sasa anaenda kanisa kupatana na Pastor Kanyari. Guys, hiyo sio kanisa. Hiyo sio kanisa. But hao watu nao wameenda sana. It's too much. It's too much. Hata kama asipoa. But anyway, acheni wafanye mambo yao. You know. God is the one to judge. Mimi siwezi judge. Watu wenye mnasemanga huwa na judge. I'm not judging. I'm just talking. I'm just, you know, it's my opinion. Pia wewe unaweza sema, what do you think? Hao watu wanafanya vizuri. Waendelee tu crowd chase kwa kanisa. Waendelee tu crowd chase na jina la Mungu. What do you think? Guys, na Mungu akikuja kutumaliza, just remember atatumaliza sisi wote. It's a high time tuombe Mungu. Atusamee. Na watu wenye wanafanya hizo mambo watome kabisa katika jina la Yesu. So guys, kwenye wakati mwema, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye. Kindly subscribe. Share my video, like and comment. Nawapenda sana. Bye bye.